unajiona bonge la mtu. Pombe ikisha tinga kichwani, wewe ndio wewe. Pombe piga mitungi sana mpaka uwe chicha, ila pombe ukizidisha sana watu watakuficha. Pombe ikikolea bwana we inakuwa noma, wengine zikiwa korea sana disipirini hawana, heshima inapotea njia nzima wanatukana. Pombe ikikolea haina noma wala nini yani, hata mke wa mtu utamkumbatia hadharani. Wengine zikitukolea tunakuwa tumetulia, wengine zikiwa korea wanashindwa kujizuia. Chana zikimzidi balaa anaanza kulia, na wale wenye vichwa vya panzi wananitapikia. Pombe imemkolea yupo hoi mtabani, noma washikaji msimfanye hivyo jamani. Mshikaji zikimkolea kawaida yake kujikojolea, hatumiki sasa sio mgomvi ila anaongea. Yoni kaucha zikimkolea akili yote unampotea, kuna wale wanaokunywa mpaka mishipa inasimama. Wao zikisha korea kawaida wanaanza uhasama, kuna wale zikiwazidi zinawatuma kupigana. Pombe ikikolea kila mtu yunala msee, atataka ongea Kiingereza hata kama pronounce hazikwei. Pombe ikikolea jamani mtu una data. Pombe ukizidisha inakuwa noma. Pombe pombe ukikolea inakuwa sumu. Pombe pombe ukizidisha inakuwa noma. Pombe pombe ukikolea inakuwa sumu. Na uhakika asilimia 90 ya wananchi wote pombe tunatumia, ila kwenye 90 tunatoa. Kwa wale wasiojihurumia wanaokunywa pombe za kijinga mpaka anajinyea. Pombe imempolea mama wewe kadondo, mitungi imemzidi kichwani kaliwa migongo. Yani pombe imempolea mguu shoto mguu kulia. Pombe imemzidi anazungumza anachojisikia, na anafanya vitu hata pasipo kudhamiria. Si unajua tena pombe mambo ya masanga, utajiona uko gizani kumbe unajisaidia kwenye mwanga. Pombe ukizidisha vituko starehe hakuna, pombe nyingi badala kwenda mbele unarudi nyuma. Hebu unaona sasa pombe mambo ya kilaji, ukizidisha kipimo unaruka pakapu na kanaga maji. Wewe pombe imekolea sasa, watu wote wapo chicha, tuliobakia ni vichwa ngumu. Wacha walale watapike, sisi tuendelee na hudumu. Hudumu leta pombe, kikao bado kinaendelea, ila kitavunjika baada tu ya pombe kutukorea. Pombe umekunywa mwenyewe, sasa unamlilia nani? Ulidhani maji sasa inakutokea puani. Pombe imemkolea na toa siri zake za ndani, maji yamezidi unga kafika kwao kalala uani. Pombe ukizidisha jamani mambo hadharani. Pombe